Gashagu alisema vizuri, atumweka mtego ya kushika panya, umezuia Raila asiingie State House. Sasa hii Raila alishaingia giza kichwa State House. Kwani wakati Raila alikuwa anaingia State House ulikuwa wapi? Wewe tushakugundua, wewe hujatosha kuwa nini, deputy president. Wewe ni mzee wa kijiji, hata hiyo yenye ulikuanga hiyo imekushinda sasa hii. Wewe ni mzee wa kijiji, na wewe hakuna venye unaweza kuwa unadanganya William Samoei Ruto, na hakuna kura yenye ulipea William Samoei Ruto. 2022 hautakuwa nyuma ya William Samoei Ruto. Sisi kama Wajaluo, hii serikali imetuacha nje. Waluya wanatuchekelea, Wakui wanatuchekelea, wanasema ati yao walibet double chance wako serikali. Umejua Wakui ni watu wajanja sana, Kikuyu ni waizi kila mahali, kwa biashara ni waizi, kwa siasa ni waizi. Unapata sahihi, Kikuyu walibet double chance 2022, ati wamepea Raila matakarua. Raila wakamuita majina mingi, wakambaia kala ya kupanda mlima. Kumbe hata kura, hakuna kura hata moja Wakuu anaenda kupea Raila. William Samoei Ruto akapewa Gachagua, Raila akapewa Martha Karua. Ukitaka kujua Wakuu ni waizi kila mahali. Sisi umama amekuja kwetu, chama yake ya na Kenya hata haina MC hata moja. Mama amekuja kununua manguo kwa Azimio. Alikuja bila nguo kwa Azimio, akiwa anavaa longi. Sahi Martha Karua tumempea gari kwanza, ile ya kutoka juu, unaongea ukiwa juu. Martha Karua tumembaia vitenge zote, hakuna kitengeana. Sahi anavaa kama mkongo. Na sisi sahi tumepoteza, tunalia kwa choo. Hao wako serikali. Alao anatuambia wameenda sijui za Ghana 3. My friend William Samoei Ruto. Hao wakuu wakienda Limuru 3 tena. Chukua wanajeshi wa Jaluo na Waloya, peleka huko, iwapige nyounyo kabisa. Na kama kuna polisi unaweza peleka huko, kuja Jakaranda, chukua wanabunge wa mwananchi Jakaranda, peleka huko Limuru 3, tupambane na hao watu. Hii Kenya tunataka kujaribu juu chini, tunataka Kikuyu atoe kuongozi. Hii Kenya lazima iongozwe na watu wetu werevu. Tunataka Mjaluo ama Mkalenjin. Na Kenya niliwaambia, ndio tutoe William Samoei Ruto kwa kiti, lazima tushikane kabila ine. Lazima tushikane Wajaluo, lazima tushikane Waluya, lazima tushikane na Wakikuyu, na lazima tushikane na Wakisi na Wakamba. Tukienda mahali kama ni kwa kura, mahali nataka akili, Mjaluo atoe akili. Mahali nataka nguvu, Waluya wako hapo Wabukusu. Hao wamezoea kazi ngumu. Kazi zao ni za kupandisha mawe juu ya gorofa na koroga, kazi ngumu ngumu. Kwa hiyo mahali atakana kazi ngumu, Waluya wako hapo. Kama ni kungua reli, raundi tumwachie Waluya. Wajaluo siku hizi kazi yetu ni kusoma sana na kukosa kazi na kutembea na file town. Kazi yetu ni kazi ya kutafuta kazi. Ukikosa kazi unaingia kama jivanji. Unapiga siasa mpaka jioni. Unapanda gari unarudi. Mahali nataka nguvu, Waluya wako hapo Wabukusu. Mahali nataka nini? Mahali nataka uganga, Wakamba watume nyuki. Raundi lazima tufike State House. Hatutaki mchezo. Sahii Ruta anatuambia anakampenia baba aende AU. Kama ni kuenda nje unataka baba kue. Kama ni kuwa president wa Kenya, utaki baba kue. Sisi nataka Raila kuwa president ya Kenya, hatutaki AU. Mnampeleka AU ndio baba aende aibue kura. Tutaenda maandamano aje huko Ghana. Sisi nataka mahali naweza enda maandamano Raila akinyang'anywa. Sasa AU mahali mnapeleka Raila akinyang'anywa kura, tutaenda aje maandamano South Africa? Tutaenda aje maandamano Tanzania? Tunataka mali Raila kinyang'anywa kura, tunaweza enda maandamano? Kama Malema ndio tulikuwa tunajua enyewe hii dunia hii Afrika
Wazungu ndio wanachagua president. Malema mwendo ulikuwa unataka kuwa president. Malema amewekwa namba 4. Hii Afrika wazungu ndio wana control kila kitu. Mimi hata nashangaa hapa Kenya ndio bado kuna freedom ya juu mpaka mzungu anapewa kiti Kenya. Ukienda hapa Nairobi women rep, Pasaris ni mzungu. Mapua inafika huku, inatangulia mdomo kufika kwa chai. Ukienda Mombasa, Joe pia ni mzungu. Alipewa governor. Amemaliza tamu yake, tena mzungu mwingine amechukua. Hapa Kenya tuko na freedom mingi sana. Hii Kenya nafaa tuende maandamano ya 1 year. Walimu waende maandamano. Mapolisi waende maandamano. Wanaiji sisi pia tuende maandamano. Mjei Kenya madaktari na walimu tu wakishaenda maandamano. Kila kitu tumechukua si Wajaluo. Juu Wajaluo si tumesoma. Mtu kama mimi, madaktari wakienda maandamano, mimi ndio nitakuwa daktari. Ati mkalenji nakuje kwa hospitali inafanya kazi. Ati ni mgonjwa. My friend, hata ukiwa mgonjwa malaria, nitachukua ile sindano ya ng'ombe, ile sindano ya ng'ombe, ile sirenji ya ng'ombe. Nikudunge matako ukufe hapo. Nyinyi ndio mmeleta shida Kenya. Kwa hivyo tumesema hii Kenya lazima Mjaluo aongoze. Na William Samoei Ruto angefaa kutoka kwa kiti leo. Na Julei umetushinda kumtoa. Wacha hiyo kazi tuamkie kesho asubuhi. Hii Kenya watu ni wajinga. Wakati tulikuwa tunahitaji waloya, waloya wameingia kwa UDA. Ruto amebai amenunua tu mmoja, Musalia Mudavadi. Amemwambia ati wewe kuja UDA, wewe utakuwa unapikia wageni wangu na kunihesabia kuku kila siku. Mudavadi akaingia. Kuingia hivi wetangu la kakuja free. Waloya wakisikia tu jina ya kuku. Kwa hivyo Wakenya si wajinga. Wakenya si wajinga. Sisi tumeamua kwa hii Kenya hakuna Kikuyu tena atakuja kuwa president mbele ya Mjaluo. Kikuyu mzuri ni mwenye amekufa na umekuwa ananuka. Kikuyu umejua anaweza jifanya amekufa na hata hajakufa. Sai, hapa Nairobi ukia